pia sana mwanamke. Kuna watu wana roho mbaya. Dhambi zangu zinakuhusu nini wewe? Umenipotezea muda wangu, umenipotezea malengo yangu. Nimedhamiria kukutia machungu kama ulionisababishia mimi. Nilipotoka Merlani nimerudi na madini. Unadhani mimi ni mwarifu kama bwanako Jeff na kakaka Simini? Ndio unafahamu kwa nini kwa hapa. Yusuf Mlela aka Angelo ni mwigizaji. Amezaliwa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 1986 hapa mkoani Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Nyota yake ni mizani. Mpaka sasa amekushafanya takriban filamu 30 zikiwamo Hit Back, Poor Minds, Chumo, Last Minute na Lonely Hearts.